y a ton siècle qui n'est pas une explanation. C'est ce qui est bien. Ni lidania ni to oxygen kumbe ni kevo hey kaza fucking bitches aniache amsa niacha inish tui can you imagine as na feelings aende inish tui na I look me ni bamba Naitwa G-Max manze, nafanya nga loyalty test. Nikuwa na dakika ambayo mnaweza kubali ni wafanyi loyalty test. Hiyo ndio nini sasa? Ni loyalty ya zim, nafanya ni wa record. Alafu, nafanya mu exchange simu. Alafu, tutaona nani ya na cheat na nani ya cheat. Yo, misi dai. Ya? Yo, misi dai. Lai. Sio, tulie tu kidogo tu. Kwa nini? Kwa nini na usu nini? Sini leo titesta zini, tunaangalia tu kundani kama mkoloi ama mkoloi. Sasa mimi na trust bi wangu. Sasa mimi pia nani trust. Sinaona hivi. Sasa tuna trust. Mapenzi ni moto. Sasa utaki si wacha tu tufanye yani. Kidogo tu yani. Unaitwa nani by the way? Mimi naitwa Liz. Naitwa Liz. Mimi naitwa Voki. Sawa sawa. Lakini wanakataa mwanzee. Wanakataa. Cheki yo. Wanakataa nini? Rada. Kwa nini tena mnachukua vida? Cheki yo. Ai. Hebu kuja tu zamani nini? Kuja. Hebu kuja kwa mimi. Nini tena? Cheki bro. I'm going to go to the house. Nafanya nisimame katikati ya watu. Sisi tuko hapa kama fan. Acha tuone kile cha fanyia. Acha ring squad acha tukae. Acha kushirika manje. It's about ni jamaa amefium. Acha kujam. Hey jamaa amejam. So. Si unaweza nisaidia na. Okay, acha nianze. Guys, tuko G-Max Entertainment. So, if you are new, manze subscribe hapa kwa YouTube channel. And hit the notification. Button, manze. So, tuko loyalty test hapa. Na ikupiga, tumepatana na hao loyalty. Na umse ni kama anakataa kufanya. Deo msijui, yako 50-50. So, acha tuende kama wako loyal. Kama ni for the street. To sanitize. Leta simu. Simu tena. Sio leta tu simu manze. Simu yangu imezima by the way. Kwani cheki mama uko willing kutupea tenje? Simu yangu imesha moto. Mnataka kudu? Unaongeleshwa. Wala tenje. Unaona? Cheki si unajua bro, hii loyalty check sawa. Ni ati una switch phones na mama alafu tunaangalia kama kuna mtu ana cheat. Bana. Wenyewe tukue clean, to sanitize the streets bro. Hebu kidogo acha kidogo. Ni sawa. Kama hapa. Ndio kwa hapo bro. Si utupee simu. Toa simu. Tapeta simu, leta simu manje. Uja mako na simu mbeti. Shwe ingine juu. Hey, tumemshika. Zote. Ando wabaya, wow. Hey. Indi imisha moto. Indi kuhoni. Indi kuhoni. Hai, saa. Mbona utaki? Imisha moto. Hadisi umeona. Hai, bro, kwa tenje. Imisha moto. Ameona. Yule kuhoni. Bro, kwa tenje. So, basi acha tutumie tu. Lakini ungetupea hapo manje. Sasa hii hata ina WhatsApp yako. Mimi nashukuru. Adim super amepeana tu yake. Una wewe hata ndio wewe. Ndio unafaa kuongea. Mbona anakataa kupea simu yake? Pepe ana simu. Ngoja ni confirm. Wewe si ushapeana yako. Wewe wapi? Ngoja ni confirm. Ama mimi niko na power bank.
Nabuka mapo basi nikuulize basi. Umekuwa mkidate. Hey, nimezima. Acha tu umekuwa mkidate for how long basi? Tumedate for long sana. Yeah? For long like. For long ni ngapi bro? Sema mwaka. 2 years. 2 years. Sinsa. Alafu. Na wewe nikuulize, mshaipatana na cheating case? Hey, cheat wewe kwanza tuanze hapo. Sijai. Sababu. Ukashua ujai. Bro unakaa kucheat. Unajua tu kweli. Unakaa kucheat. Bana hata ushaicheat. Kwanza unasikia nini? Ukashua. Anaitwa Kevin. Mbona unakataa? Kwanza ni Kevin Bryan. Kevin Bryan. Acha tuone. Kivoke. Acha. Acha huko. Sasa chini, sasa chini. Sasa tu bado. Tunaanza na nani kwani? Tunaanza shika simu yake basi. Unajua amekataa kutupea. Ah, ile imezima. Shika, shika hii. Mbwacha huyu akae katikati kwanza. Oh. Unajua tuone. Sawa, sawa bado. Haya, tunaanza tuanze na simu yake inafanyia nini? Unataka sasa hii si iko tu. Angalia message. Mbwenda kwanza kwa Nicole kama ni message. It's about fuck. Customer ni nani? Customer ni nani? Naona bestie lakini anitwa babe kwa text lakini ameserwa ka bestie. Bana usikie. Bro. Bro kama uko na shida. Ati customer. Take hiyo. Customer zidi. Huyu hadi umesema text vizuri. Ati babe babe ukikam kujia na juice. Na huyo ndo anitwa customer. Hansi ni ile juice uli comment ma ile siku. Kwa nini msahau? Ah, babe mio si text yangu babe, sio text yangu. Alafu kuna mwingine hapa. Mimi bado uliniseme hani ya mafuta. Kuna mwingine hapa anaitwa Jacinta. Anapo maji mbaya. Hebu tu. And then you can pass for 10 minutes. Kama jana manzi. Guys. So 10 minutes. Hey. One way you know. Alafu nona bestie. Nona bestie. Hata mizi maliza 10 minutes. Ah, fuck. Oh, mina isa maliza. Usera ezi. Zai. Zai. Doja. Ati babe ni aji. Ami feel you are bestie. Lakini kwa desk cha meandikiwa. Good morning. I will talk to you later and tell you. Amani venye nilikuwa bei kwa nyumba ndo mwanuka mwambia I'll talk to you later. Sio kwa ile text fulani pia nilikuona ni. Gani? Ngoja tumalize. Gani? Confirm kwanza kwa hiyo yako. Ngoja kwanza time yako itafika. Time yako itafika manzi. Sasa kuna nyingine. Nasikia bro analeta form za kucheat. Ngoja. Sio hivyo like. Hadi usikie ni mori wangu kibado tunachananga tu hivyo. Bati nani sasa mnaitana kwa nini nyinyi ni magay? Si kuna demo wangu mwingine. Fuck. Demo wako mwingine. No. Wewe acha hizo wewe huku yo. Gaya. Simu yako hata kuangalia bana. Hebu tuone hiyo hapo manzi. Mbwa cha tuone hiyo. Kuna mkunduni. Isimu. Kwanza tunapitia messages. Sindio? Ya Kevo. Ya asa ya Kevo si tushamalizana nayo. Ndio tuone kuja tuone ya mama. Anaitwa Soma mama boy. Tafuta hapo hivyo nimefika. Ama kitu kama nifikie. Hey, cheki, najua hapa kuna messages. Hapa kuna messages. Unaona hapa uso wako yo. Kuja uangalie kuna dance. Na wewe unaniambia kitu. Wewe butu liani, butu liani. Usha cheat, mimi ndo niko na time sasa hivi. But hello beautiful, last night was just so awesome. Fuck. Be. Uni nani sasa? Sikia hiyo. Bwana heshima. Bwana heshima. Hebu sema tulia. Tulia ndemu wangu ni nini wewe? Nini sinaweza muza kitu nataka? Sasa ni wangu. Uni nani? Buku hapa kwanza. Uni nani? Uni nani? Tulia ni bana. Hata beshe tu wenyewe ni bana. Uni nani? Sini beshe tu wenyewe ni beshe. Bado nacheka. Sasa cheka. Likibaroni sipendeke ni. Ndio. Sasa pendeka. Kama ni huyu. Ni huyu. Kani hili relationship yenu inakaa aje? Labda ni gani? Kwani Ali Ali usipige dem bro. Usipige dem. Ali ni cheat pia mimi ndo ni best yangu. Kwani sote tunachitiana. Tunachitiana. Mnapendana? Eh. Mnapendana? Wanachitiana. Ali wangu yo. Ati mnafanya nini? Sasa nikitakuwa nisitakike. Bana. Yaani be uni trust.
siku trust na uni trust kweli sasa na sasa mnaishi aje acha kutachisha kwanza acha kutachisha nimejiandaa vibaya sana umesikia wewe dunia bro ulini mwezi mwenyewe hapo anataka kunipiga na yeye mwenyewe bala basi tunakupenda ah ah hivi data itakuwa wewe usikilize hai kwani nakubali kuacha demo hapo tulia kwanza usikie na wapi au square kwani unatoka kwa nyumba wapi usikie usikupata usikupata unanifuata sawa umesikia wewe mwanza mwanza unadai unadai tulieni unaharibu bidhaa bana mnaharibu bidhaa acha niwaambie mnaharibu bidhaa boya kiniacha mnaharibu bidhaa tulieni tulieni siko sawa. Si upigie udemu confirm kama ni yeye, mpigie. Mpigie basi. Amenisave hapo. Pia anakuanga amenisave hapo. Hata hata hii. Hello. Yes. Mambo poa. Mimi ni demu avoke, sawa? Good. Acha nikwambie. Unaniambia nitatoa pocha yangu bestie. Chali yako mgani? Si bestie. Hey. Nitaku bestola. Hey. Wewe best lady. Fuck off. Sasa amekumbe ni nani? Kubali basi. Wewe boke. Na wewe si una cheat bado. Wewe cheki. Si pia una cheat. Si kebo pia apige apige simu. Ngoja. Kwanza huyu ni nani? Usigore mbogi, usigore mbogi utabebwa. Utakuzigiza. Bye. Ah sana. Kwa nyumba. Atuachani. Mimi simfuate kwanza. Umesikia? Simfuate. Atakushika. Look, kwanza enda kwa nyumba utwe. Utakao sai sai umesikia? Umesikia? I'm talking to you. Umenisikia? Kwanza wewe yo. Dada ni gani? Kwa nini bado mna record? Mama, check you mse. Check you mse ada yote. Acha. Takumoya. Mzee subscribe motherfucker. Subscribe. Channel Gmax Entertainment. Gmax for. No, button subscribe. What Gmax? Yeah. Turn on that notification bell. Mi hata msia kina cha bila explanation. Sisi sikia vibaya. Nilidhania niitwa oxygen, kumbe ni kevo. Hey, kaza mwakia. Fucking bitches. Aniache. Afusabu niacha. Inishtui. Itani umaje na sinaka feelings. Ayende. Inishtui. Na ilu kume ni bamba. Yeah. Hey.